Nahodha wa timu ya taifa hapo Nyala akizungumzia nafasi ya Kenya kushiriki mashindano ya Olimpiki, kushiriki mashindano ya kuwania kurejea kwenye msururu wa raga ambao timu ya taifa Shujaa ilidondoka hivi karibuni, na mambo si mazuri kwao. Kwa sasa lazima wapigane kufa kupona kurejea. Bilahani kwamba timu ya taifa ya soka Harambee Stars imeshuka viwango katika ripoti ya shirikisho la soka duniani FIFA iliyotolewa mapema leo. Stars imeorodheshwa na nafasi ya 105 ikilinganishwa na hapo awali ilipokuwa imeorodheshwa katika nafasi ya 102 kimataifa. Matokeo hayo yamechangiwa na matokeo duni ya hivi karibuni ambapo timu ya taifa ilipoteza dhidi ya Iran na ikashinda dhidi ya Pakistan na kupoteza baadaye dhidi ya Mauritius. Come on guys. Jamaa coordinate, communicate. Duku kanduba la coach kon. Mune, come on man. Marcelo. Kwa kitu hicho ni mshirikishe mwenzangu Walter Kinjo. Kinjo, timu ya taifa Harambee Stars imesha kucheza mashindano tu ya chini chini na mechi za kirafiki ambazo kidogo zina uzito, hazisaidii hata ikicheza na timu ndogo kama Mauritius bado tunapigwa tu. Unajua kuna wakati mmoja nilisema kwamba kwa sasa hivi ambapo tumefikia kama timu kama taifa, yani hata hatuhitaji vile timu ya taifa, muhimu sana ni kwanza kujenga kikosi ambacho labda tunaweza kutarajia miaka 10 hivi labda wabandue kabisa kikosi kizima. Mimi niko nasema hivyo, tuanze kujenga kikosi kuanzia chini, tuanze kuangalia, twende kwenye akademia, twende wale wachezaji wachanga labda kuanzia umri wa miaka 15 ama 15 pale ikipanda juu, tuanze kujenga kikosi polepole. Tuanze na mambo ya kwanza kusukuma wachezaji ambao kufikia sasa hatuoni ambapo watatufikisha wapi. Angalia mechi kama dhidi ya timu taifa la Pakistan baada ya kuelekea kule, nadhani tulikuwa Mauritius tukapiga zaidi ya mechi ilifaa tupige mechi tatu, lakini tukapiga mechi mbili tukaenda kuchelewa. Tukaenda kuchelewa, tayari inakuonyesha mpangilio tuko vipi. Sasa naona kwamba kufikia sasa muhimu sana ni kwamba tuanze kujenga kikosi ambacho kitatusaidia, sio kwa sasa lakini tuwe na matumaini ya baadaye. Manake tukisema kwamba tuanze kutegemea kikosi sasa hivi hakuna mali tutaelekea Jeff Mogire. Tuanze kujenga kikosi cha wachezaji chipukizi. Hata iwapo tutaenda shule ya upili, iwapo tutaenda kule St. Anthony, iwapo tutaenda hapa Kayole, iwapo tutaenda kule Mombasani, tuanze kujenga kikosi ambacho tutaangalia kwamba tayari itatupeleka mahala fulani. Angalia kwamba baada ya kupigwa marufuku tulikaa kwa muda gani kabla ya kurejea kwenye nini, kwenye mchezo? Tulikaa muda mrefu sana. Mrefu, mwaka moja. Hata ukiangalia ligi yenyewe hapa, ligi si nzuri, haifanyi vizuri. Natumai kama msimu ujao mambo yatakwenda sawa, tuangalie ligi itakwendaje. Lakini labda msimu miwili mitatu hivi ligi kuu ya humu nchini haijakuwa sawa. Na ukiona kwamba ligi, iwapo ligi haiendi sawa, inaangalia vile vile inachangia kikosi cha timu ya kitaifa. Maanake ukiangalia kwamba kocha anaangalia kikosi, anaangalia ligi ya humu nchini, atafute wachezaji, alafu baada ya hapo kimataifa kule aende labda wachukue wachezaji wanne watano wakuja wajazie kile kikosi cha wachezaji ambao umetoka vilabu mbalimbali hapa nchini. So ukiangalia ligi kwamba iwapo ligi iko chini, ukiangalia kwa sasa hivi niseme kwamba hata taifa jirani la Tanzania iko chini yetu, lakini leo tukiangalia tuseme kwamba Yanga imekuja kucheza na Gor Mahia hapa, tutafungwa zaidi ya mabao hata 7 ama 8. Kwa sababu gani nasema hivyo? Viwango katika taifa jirani la Tanzania vimeenda juu kwa sababu vilabu kwa sasa hivi vinajituma zaidi. Angalia hata kulipo wachezaji. Kuna wachezaji leo klabu imelipa shilingi 7,000 msimu mzima. Inakuonesha nini? Ile sio moral, kwa sababu unaambia kwamba kama mchezaji umecheza kuanzia msimu umeanza, hata klabu iwe ni ya kina dada, hadi msimu umekamilika, hauna kitu mfukoni. Unakuja kupewa shilingi 7,000. Gor Mahia juzo ameshinda ligi, hamna hata shilingi. Hasa ni wahisani tu, lafu na siasa kidogo anatokea, sijui tumpe jefa, najisikia nimpe milioni 1, nimpe 1,800. Hile sio mchezo wa kuvutia. Tunataka ambapo ukiangalia kwamba iwapo tumekuwa na zile structures nzuri, mpangilio nzuri, kila klabu inajisimamia vizuri. Hakuna siku ile unabeba bakuli ombaomba kwamba Jeff Mogire toka kitu kidogo. Sasa tuwe na klabu ambayo tunaangalia kwamba inapiga viwango vya juu. Tunaenda kusajili mchezaji kutoka Rwanda ama tunaenda kama Nigeria kule kuleta mchezaji, kwa sababu hatuna mchezaji ambaye anaweza kucheza vile. Sasa tuangalie kwamba iwapo klabu, viwango vya michezo vitapanda kile klabu, tutapata kwamba timu ya kitaifa itaanza kusonga mbele. Waangalia juzi kuna watu wanauliza, kuna mtu yule